Kamishna wa kaunti ya Embu Eddyson Nyale amewarai wenyeji wa kaunti ya hiyo ambao hawajapokea chanjo ya COVID-19 kujitokeza ili waweze kupokea chanjo hiyo ili kuwakinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Robert Chacha na taarifa zaidi. Akizungumza siku ya Ijumaa katika ofisi za kaunti wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuwachanja wale ambao hawajapokea chanjo dhidi ya COVID-19, Kamishna wa kaunti ya Embu Eddyson Nyale amewarai wenyeji wa kaunti hiyo, hasa wale ambao hawajapokea chanjo hiyo, kujitokeza na kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Na shauku ipo, lakini serikali imeweza kufafanua, na tukiwa na waziri hapa wa afya katika kaunti pia amehusika vilivyo, pamoja na maafisa wa ngao kuondoa hii dhana hasa la kwamba ukidungwa pengine mwili huenda ukadhoofika katika kitengo kimoja ama kingine, ama hata pia kiungo kingine na kingine pia, lakini dhana hiyo kupitia kwa utafiti na wale wote ambao wamepata chanjo zote tatu hata moja, hakujawahi kuonekana wala kushuhudiwa dhana kama hizo. Kulingana na Kamishna Yale, takriban watu 26,180 wamepokea chanjo hiyo. Ukiangalia returns ambazo zimetoka Mbeere North na Mbeere South, they are overwhelming, very impressive, kumaanisha kwamba hawa wote, wananchi wote, wameitikia na kuona muhimu wa hili jambo kwa sababu ya yale ambao waliona kwa wale ambao walikuwa wameathirika. Kwa upande wake, Daktari John Mukundi, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa afya ya kaunti ya Embu, amesema kuwa shughuli ya kutoa chanjo imekuwa ikiendelea kwa hospitali 79, huku shughuli hiyo ikifanyika kutoka nyumba moja hadi nyingine. 380 people have been vaccinated so far, which represents 62% of the people that we intend to vaccinate within this particular drive. That was the first dose, but on the second dose we have been able to vaccinate 65,634. Ripoti ya afya kutoka kaunti hiyo inaonyesha kuwa imepokea dozi 249,260,000 na zaidi ya dozi 291,000 zimekwisha kutolewa. Kaunti ndogo ya Embu Magharibi ndiyo inaongozwa kwa utoaji wa chanjo kwa 72%, huku ikifuatiwa na kaunti ya Mbeere Kaskazini na 70%. Robert Chacha, Look Up TV, Nairobi. Na mtazama.